Hamjambo vipenzi vya Mombasa County. Nashukuru niko salama. ToToz ni mmoja Mombasa County, kuna mwingine mtukufu. Hapa naona niko nimeletwa na mama county. Lakini alhamdulillah mimi kipenzi cha watu, nashukuru wote waliosimama na mimi. Na ngoma ndio imeanza. Ikiwa wewe wajijua you are not a coward, basi usiogope binadamu. One love. Nawapenda sana vipenzi vyangu. We love you too, darling. Tuendelee tu hivyo hivyo. Mimi sirudi nyuma. Ukinisema kwa ubaya, mimi nitakujibu. Ukiachana na jina langu, mimi nitaachana na wewe. Na mimi niko hivyo. I'm not a coward and I'm not afraid of anyone. Ni list of tuna pena. Na ukiona na kuheshimu sana na heshima uitaki, basi mimi naikata. Hauna baya taji. Nawatakia Ramadhani karimu. Naam, karibu sana kwenye channel yetu Advan TV Media. Of course, hii ndio channel ambayo inakupatia ombea udaku unaotokea nchini na nchi za ugaibuni. Cha muhimu tunaweza kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupokea chochote ambacho tutakuwa tunapost kwenye mitandao yetu. Mwanadada mmoja wapo walioshukiwa kwenye tukio la ulawiti wa mwanablogger Bruce Chawa ajulikanaye kama Esther Muthoni aka ToToz ameripotiwa kupotea kisha simu yake imeweza kuzimwa wiki chache tu baada ya kuachiliwa kwa bond. Salamu alaikum. Na ujumbe mmoja tu. ToToz is nowhere to be seen. Basi iwe simu imezima. Iwe hajapatikana na lolote. Iwe hakuna mtu amemtumia majambazi. Iwe hakuna mtu amemshikanisha na mapolisi. ToToz ni mteja. Ana mtoto wa kike kutoka second na mengia tu juzi. Mtoto yuko peke yake. Hajui mama yuko wapi. My dear, Mombasa kutaeleweka. Mombasa kutaeleweka. Labda iwe simu imezima, lakini simu hizi zima masaa yote hayo. ToToz hapatikani aka Esther John Muthoni screen saver. Iwe tu ni mwenye amependa kuzima simu, lakini kama amependa mtoto mwenye ajui mama iko wapi. Huo mchezo unaochezwa. Haki ya Mungu ikifikapo saa 8 saa 9 hatujamtia ToToz machoni. Pataeleweka. Iwe hatujamtia ToToz machoni. Pataeleweka. Firimbi na pija waheshimiwa wote. Wananchi waheshimiwa wote. Hatutakubali kupotezwa. Mimi mwenyewe pia natafuta kwa udi na ukumba juu na chini. ToToz amepatikana na hayuko. Simu ni mteja. Mombasa kutawaka. Kama mmejua mmemfunga ToToz mahali, muachilieni na museme yuko wapi na ameshikiwa nini, ama yuko wapi ama amepelekwa wapi, kama mataka amani. Kama mwataka na tukijua ni mheshimiwa yoyote amefanya hivyo. Hey! Tujue ni mheshimiwa yoyote amesababisha. Mombasa, we are tired. Mombasa, we are tired. Enough is enough. Enough is enough. Oi, mi lolo nava noma leo. Noma niona, nava noma leo. Oi, kama tutafuta mtu uwe, muna tutafuta mtu malize, mazee. Mahali ToToz yuko, mazee. Mazee, narudia. Release ToToz. Kama ni wauni, mumemfata ToToz. Mumemfanya kitu kibaya. Mombasa kutakalika. Na mimi sipia muna nitafuta. Munifanya vile mnataka kunifanya. Nimesema Mombasa kutakalika. Murelease ToToz mahali yuko. Labda awe katika mikono ya polisi. Tena mikono ya polisi tuambua amefanya nini. That you want to know. Hiyo ndio kitu nataka kujua. Mumeona it's about to go down. Nasa mnaza kutesa watoto wa watu. You won't intimidate bloggers in this Mombasa anymore. Tumechoka. Na natoka hivi. Na kitumbo yangu and I don't care. I'm going out with my stomach. This one. Na sijali. Hamuta tumia watu wa Mombasa. Kwa mamangu mmeenda mkiaribu haribu. Sasa mmekuona mumpoteze ToToz. Hey! Chineke. Hey! Wewe. Tunawapa time. Ifike saa 9.
ifike saa tisa tusione ToToz. Ifike saa tisa na sijali lorosi. Ifike saa tisa nisione ToToz. Hii Mombasa tutamwaika sote hapa, tutavua paka machupi. Mutasema mnatutakia nini? Kwa mamangu kule mmemthreaten, sina amani. Si ndio? Kwa mama mmemthreaten mamangu. Sasa mume nyinyi. Hey! My dear. You are watching Van TV Media, your favorite channel.